Nakupenda sana. Naomba unipatie godoro la comfy kwa ajili ya shangazi na mjomba ili wapate kufurahia siku hii. Santa, mimi kijana Michael. Naomba godoro la comfy tafadhali. Nitafurahi sana. Kaka yangu Santa, nina wakwe zangu. Nataka kuwa surprise kwa magodoro ya comfy. Tafadhali, nipatie kama zawadi kuu kutoka kwako. Unasubiri nini? Santa aje kukupa godoro comfy au utanunua mwenyewe Christmas hii? Comfy. Lala fofofo.